utamkuta hapa chochote. Wewe kuna lijua hilo? Hii na yenyewe ulipokea? Tushapokea. Baada ya kumaliza tunamkabidhi contact manager, maana contact sema hii hapa ulipokea hii. Hii sasa hivi ya kuhusu barabara hii ambayo leo imenileta hapa. Sitakwambia kwa sababu ni zaburi nyingi tutakuwa tulipokea. Mizi ya langu ya leo si barabara tu hii. Ulipokea hii hapa na ulichukua hatua gani wewe kama mtaalamu? Huwa tunazikabidhi kwa sababu imesha kuisha kabla kazi yenyewe haijaisha. Kaida ya contact manager anapaswa tu ili wone kama kuna chochote ambacho cha kawaida. Wewe ushakumpa warning yote? Hapana. Baada ya kikao hiki, yani baada ya kukaa sasa mkandarasi, unajua kabla anapoomba kitu narudi kwenye faili sasa. Maana ile performance bond siangalia nile chukue report. Nikaenda kusoma ndio nikagundua mapungufu. Hata tu ndio faili kwa kabisa ile performance bond. Kwa kabisa mradi mtaka. Nikaenda kuiona mwezi wa ngapi, nikaisoma mwezi wa ngapi? Nisoma yani siku ya tarehe 6 sasa mimi kicha kikao. Nikaanza nani ambaye alikabidhiwa hiyo performance bond? Sasa kama alivyoongea kama mkurugenzi, mkurugenzi nafikiri kuna kitu ameongea hapa kwamba mimi natafuta tu yani nani alikabidhiwa performance bond? Wakishaleta hawa mkabidhi nani?